Unajua mwisho wa siku haya ni maisha yangu mimi binafsi. Ukimwona mtu anazungumza hivyo huwezi kujua, lakini mimi ninachoamini Mwijaku ana ukaribu sana na Harmonize. Hajanisikiliza mimi. Naam, hii ni Fanane Online TV na leo tupo hapa kwa ajili ya kukuhabarisha taarifa mpya zozote zile zinazotoka kwenye mitandao ya kijamii. Bana, leo tupo na tukio la Ibra kuhusu kutoka kwenye kundi la Konde Gang. Ibra bana amezua guzo kubwa sana baada ya kudaiwa bilioni 1 pale Konde Gang ili apate kuenda kwenye lebo yoyote anayoitaka binafsi yake mwenyewe. Ibra bana baada ya kudaiwa ile pesa na kwa kuwa hanayo, basi alibidi kuomba mchango katika washabiki, wasanii na watu wengine mbalimbali. Baada ya kuipata ile pesa, mambo mengine yakaingiliana pale. Mama yake akaumwa, ikabidi ende akamlipie zile pesa na mambo yakazidi kwa na washabiki hawakukubali ile ombi. Washabiki wengi wakaamua kusema kwamba wewe tulikuchangia ile pesa kwa ajili ya kumsaidia mama yako ama kwa ajili ya kuondoa sokomoko kwenye lebo. Bana, sasa kesi ishafika Basata, na Basata bana kumetokea management wa kike kummanage hiyo pesa na kummanage Ibra kuwa kama kwenye lebo yake, chini ya lebo yake. Sasa Ibra atalipiwa na sasa hizi atakuwa ni msanii huo. Ila bado Ibra analalamikia sana, kuna wasanii kama Mwijaku anamsema sana. Labda tumsikilize mwenyewe maneno yake, huenda tukamfahamu ana kitu ndani yake. Unajua mwisho wa siku haya ni maisha yangu mimi binafsi. Ukimwona mtu anazungumza hivyo huwezi kujua, lakini mimi ninachoamini Mwijaku ana ukaribu sana na Harmonize. Hajanisikiliza mimi pia, kasikiliza upande mmoja. Na hata hivyo anavyoambiwa eti sijui Harmonize alitoa budget sijui ya copy and paste, ni swala la uongo, kwa sababu ni uongo. Na kama anaweza yeye Harmonize, kama kweli ana uhakika, atoe au aongee chochote. Simtumi kuongea kwa sababu ni bro, ni mtu ambaye anamheshimu. Aongee chochote, kwa sababu leo mimi naongea hivyo kwa sababu mashabiki wengi wa Harmonize wananiona labda mimi ni snitch, labda na snitch mzee, au sitaki kubaki na yeye, sitaki tena kufanya kazi Konde Gang. Lakini sio ndo ambavyo ilivyo. Ni wampuuzie Mwijaku kama wanavyopuuza vitu vingine, kwa sababu alichokiongea hakina ukweli ndani yake. Hata leo pia nimewashukuru pia Watanzania, nimepost muda sio mrefu, kwa sababu hela alichanga na wengine wanaendelea kuchanga. Haikuwa hela nyingi sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hata hiyo hela iliyopatikana imenisaidia. Leo mama yangu anaweza akaruhusiwa kati ya kesho kutwa hapo au siku au next week, kwa sababu alikuwa ni mgonjwa, amefanyiwa upasuaji kwenye ziwa lake la upande wa kulia, lilivimba kwa julikani kama ni kansa au ni nini, kwa hatari ameshafanyiwa upasuaji. Namshukuru Mwenyezi Mungu, amenusuru maisha ya mama yangu. Hela ilikuwa inachangishwa kwa sababu ya hela ifike mengine yaendelee. Lakini mzazi kuterminate mkataba, lakini mzazi ni kitu cha umuhimu sana. So hela ile ikapatikana kwa sababu nilikuwa nayo mimi the first time. Nimeamua kumsaidia mamangu kwanza. Kama itapatikana ya kuterminate mikataba tutaterminate, kama itashindikana basi watabaki na wanachoona kuwa ni haki yao. Nitavizungumza kwa sababu vitu vingine naweza tukazungumza wakati viko nje ya uzungumzaji pia. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimepata baadhi ya watu na nimekaa. Baadhi ya watu viongozi wa serikali walinipigia wakanishauri kuniambia kwamba alitakiwa kwenda hivyo linavyoenda, kwa likifika kwenye serikali zitakuwa ni nzuri zaidi. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, nimefika, nikapelekea barua Basata, so far kila kitu kitakuwa sawa. Nadhani Ibra umemsikia alivyosema, na basi sina la zaidi ya kukwambia chao. Basi usisahau kusubscribe channel yangu na kulike na kucomment hapo chini. Usisahau kugonga na hiyo kengele.